Kisha Tusker 2 FC Leopards 1. We are going to be offside. Tunalaumu midfielder. Wamefanya makosa kabisa. Vijana hawezi cheza mpira na maana hii. Teka ya mwisho referee anamaliza mpira wetu. Anafisha vijana chini sana. Tuma message, tuma hiyo message kwa officials wa FKF. Ndio, mimi nawaambia wakuchagulie. Taki wa mama, tutaki wa mama sisi. Na tumama sikwale hiyo maneno kwa sababu tumeumizwa leo. Na refari alikuwa ameona na hiyo mechi imemalizwa indefinitely. Wanaambiwa wasilete mpira. Mpira inaenda huko paka mchezaji anaenda analeta. Golikipa anakimbia anaenda analeta mpira. Hiyo mambo, hiyo game tumechezewa mbaya. Sasa baba, maoni yako juu ya game? Hiyo mechi nilikuwa pale, nilikuwa naona game. It was a very clear offside. Na sasa venye hiyo bao imefungwa pia mpira wamemaliza mpira yuko hujaisha. Imekuwa offside, very clear. Atupeni hiyo mchezo. Haja mama tubia bana atupeni. Vijana wamecheza. Vijana, wacha nitume message kwa watu wamesimamia mpira Kenya. Tafadhali wachukue fair kwa referee and linesman. Linesman anabeba kitambaa hivi anarudisha chini tena. Unaona makosa? Hiyo nimeandika sana bwana. Vijana wetu na champion reigning champion hakuna aibu hakuna aibu mpira mchezo wa kandanda ina sheria za kandanda tunafuata sheria ya mpira kama mtu anataka kushinda halali ashinde na tukiwa ameshinda halali kwa hivyo hii tunasema kwamba hii referee ndio ameharibu mchezo wa leo lawama inaenda kwa referee ama linesman wote wakiwa wawili referee ndio mimi sababu referee ndio anafaa acheze the game kulingana na sheria lakini yeye hata kama linesman amekosea refu ndio ilifaa achukue jukumu la sema hiyo ni offside kwa sababu amewekwa pale kuangalia makosa kama hiyo mimi nimekuweka sana okay tukubali ni offside lakini ref ameshaihesabu tuongelee mchezo wa FC game nayo imekuwa poa leo at least kuna improvement ukiangalia game ya wazito tulikuwa chini but leo vijana nao wamecheza 90% wamecheza ball referee tu pekee ndio amefanya tu mistake tu moja na hivyo ndio imeenda tumeibiwa bro tulieni mashabiki tulieni.